yetu wa Mauki 26 kama unavyojua kwamba mimi ni moja kati ya mapresenter ambao tuna support game ya hip hop. Kwa hiyo hatuwezi kupita kipindi bila kufanya interview na msanii wa hip hop. Kwa hiyo leo nimebahatika kupigia story na moja kati ya artist wa hip hop ambao wana usubutu. Unajua artist wengi wa hip hop kwa hapa Tanzania hatujawazoea wakitoa dista. Kila ni wa Mitego ni mtu ambaye huwa anatoa dista kina anamchana mtu yoyote yule ambaye amezingua. Sasa kwenye Hip Hop Tuesday atasikika naye wa Mitego. Naye wa Mitego, hebu ongea nao wadau wako kutoka Mambo Mseto Kenya. Yo, Mambo Mseto, south south, they call me True Boy, never Mitego, Mr. President, Street President. Mseto 255. Hivi ushawahi kunyimwa korabo? Wewe ushawahi kuomba korabo then ukanyimwa? Nishawahi kunyimwa kipindi cha nyuma sana, miaka ya nyuma. Ninyimwa korabo na Lacy. Ninyimwa korabo na tena wasanii wa kike na Lady JD. Yeah. Walininyimaga korabo. Nilikuwa nafahamika sio kivile sana. So sikuwa laumu sababu maybe pia walikuwa hawanifahamu kiasi hicho. Japokuwa nilijitambulisha na watu walikuwa wananifahamu. Yeah. In short ni kwamba sio kama nilikuwa underground kiasi hicho. Watu walikuwa wananijua lakini ndio maana juzi alipofariki Maunda Zoro kuna kitu nizungumza wimbo wangu wa talaka ambao nilifanyaga na marehemu Maunda Zoro ibidi nifanye makali sana ibidi nifanye na Raisi lakini Raisi alinichomolea alisema anataka nimlipe kama laki 2 na nusu kama laki 3 laki 3 na nusu kitu kama hicho nikasema na kipindi kile laki 3 na nusu ilikuwa sio si mchezo unajua studio kwenye makochali nilikuwa nimemlipa hela fulani hivi ya kuungaunga sana hapo ilikuwa nikumbuka ilikuwa haizidi laki 2 hiyo yenyewe nikaanza kurabu tena unajua ile bado ilikuwa issue za kuungaunga zile nikaona haina shida kwao nikashauriwa nimtafute Maunda Zoro nikamtafuta Maunda Zoro for well kabisa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema alinisupport kwa asilimia kubwa sana hakunilipisha chochote na tulifanya pamoja bila kusita. Ni moja kati ya vitu ambavyo nilijifunza mimi kuto kumkatalia mtu kurabu. Yeah. Cha kwanza mimi mtu akiniambia nataka kurabu huwa si muulize kwa maana nataka sitaki kujua ana level gani. Cha kwanza namwambia nitumie kazi zake. Unajua msanii anaweza kuwa mchanga sana lakini akawa na kipaji. Ukisikia kazi yake unaona kabisa hii mimi nitamsaidia na itanitengenezea CV, kuna mtu nilimsaidia lakini pia mimi pia hii kazi itanisaidia. Ndio maana unaona kuna wakati mimi huwa nafanya collab na wasanii wachanga. Yeah. Yaani mimi ndio nawatambulisha. Unaona bwana mimi na naye mtoto ukisikiliza au unaona kama size mfanya na device ambaye ngoma inamsaidia. So unaangalia kwanza kipaji cha mtu, uwezo wa mtu. Mpaka sisi kufika hapa sio bahati mbaya. Yeah. Ni makusudi. Pia kama unawe una moyo wa kumsaidia mtu sio lazima akulipe. Hicho kitu ambacho umesema kwamba wewe una support wasanii wapi nakubaliana kabisa. Kwa kumbukumbu zangu kama wewe ndio mtu ambaye ulimtambulisha Abdul Kiba kwenye game. Yeah, kama nitakuwa sikosei. Yeah, au sio? Yeah. Nataka tuzungumzie mziki gani? Ile ni ngoma ambayo ni bora sana. Yaani mimi nakumbuka kipindi natoka niko boarding nasoma ila ilinifikia. Yaani imetoka leo ila kesho yake ilinifikia wakati mimi niko boarding nikasikia watu wanaizungumzia nikasema hebu ngoja niicheki. Nataka tuzungumze kidogo mahusiano yako wewe na Diamond kwa kipindi kile. Yalikuwa yani mlianzaje ule ushikaji na mkaja mkatengeneza kati ngoma bora sana kutoka kwa Nei wa Mitego ile ilikuwa ngoma kali sana. Mimi na Diamond tulikuwa washikaji wa kawaida tu. Ila ushikaji wetu uliiva sana nakumbuka tulikutana Morogoro. Yeah. Tulikuwa kwenye show ya pamoja mimi na Diamond Morogoro. Yeah. Ilikuwa ni show ya kampuni ya Sim. Yeah. Kipindi kile mimi nimetoa ngoma inaitwa Nasema Nao. Yeah. Hit sana. Nasema Nao. Yeah. Nili wakina Chin Benz, wakina nani niliwaua sana. Ni ngoma ambayo ilinipaga tuzo. Yeah. Tuzo yangu ya kwanza ya msanii bora wa hip hop. Yeah. Tulikuwa kwenye show ya kampuni ya Sim Morogoro. Mimi na Diamond tuliua sana zile show. Yaani tuliua sana ile show. Yeah. Nilivoshuka mimi alipanda Diamond. Uwa kinoma. Sasa kipindi kile ni kipindi ambacho kama Diamond alikuwa ni msanii namba moja ambaye anachukiwa na wauni. Walikuwa namuona kama bishop hivi. Ila watoto wa kike walikuwa wanampenda sana. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana hawajui labda akizungumza leo kwa maana. Ushikaji wangu mimi na timu. Sasa mimi tayari wauni walikuwa wananipenda, wananijua noma. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile show Diamond alikuwa ni mtu wa mwisho. Bahati mbaya tulikuwa tuna mwenyeji pale wa ule mkoa. Afu yule mwenyeji hakufanya vizuri. Kwa mwenyeji akatuma tag lake kwa ajili ya kuja kumzingua Diamond. Umeelewa? Mimi na Diamond hapo ni washikaji. Yaani washikaji ambao sema tu tulikuwa tujawahi kufanya ngoma. Yeah. Tunafahamiana msanii wetu kutana tunazungumza kama hivyo ambavyo tulikutana kwenye hiyo show. Kwa hiyo tulivyomaliza show mimi na yeye tukawa tumekaa nyuma, siti ya nyuma. Yeah. Tukawa tunapiga story show ile unajua zile. Yeah. Ile tag ambayo ilitumwa na mshikaji ambaye alikuwa ni mwenyeji wa pale wakagundua Diamond amekaa wapi. Yeah. Dirisha ya nyuma. Yeah. Jamaa wakaanza kufanya fujo. Diamond ni mwoga. Noma sana.
Hasa alikuwa hana taarifa. Yaani mimi mwenyewe sina habari ya habari. Amekadisha mimi nikaa pembeni. Kuna mshikaji akaja unajua si wote tuna tabia ya kuvua shati stage. Kwa wote tulikuwa tuna shati. Kuna jamaa akaja, yani akapitisha mkono kaka kama anataka kumshika hivi kumtoa. Kwa akastuka na mimi mwenyewe nikawa nimestuka. Gari ndio ilikuwa unajua costa ile show ya uwanjani, ilikuwa inaondoka taratibu. Kwa show ya jioni inaondoka taratibu ikaja. Kwa unajua kwenye umati wa watu afu mayanki sisi wauni wengi watu wanafutaga mkumbo. Umeona? Kwa jamaa akaanza kutukana maneno, roro akaja wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Kwa hiyo kama linatokea, linataka kutokea bonge la fujo. Kawe namwambia namu tu embo rudi huko. Niachie. Akarudi pembeni huko, mimi nikaenda dirishani. Dirishani walivoniona mimi ikabidi wapoe. Hapa roba sana. Kwa baada ya kupoa, lakini jamaa washikaji kama wawili hivi walikuwa kama wako serious sana, yani wao walikuwa waelewi kitu. Umeona? Akaanza kupiga gari. Na mle kwenye gari tulikuwa wasanii wengi. Yani hatukuwa sisi. Tulikuwa wasanii kama 7-8 hivi. Kwa baada kuanza kupigwa ile gari kama fujo fulani inataka kutokea dereva akasimamisha gari. Security kule nje wakaanza kuzidiwa kwa sababu ulikuwa ni umati mkubwa uwanjani. Afu kipindi hicho yani ndio tuna kiwasha kinoma Sisi tulianza kudiscuss kujua na nini hapa mwenyeji lazima alete figisi. Alete noma. Kwa sababu mwenyeji alikuwa naamini kabisa hii eneo ni la kwake na ndio ataua kinoma noma. Alafu sisi tuliua kabisa. Yaani tuliua kinoma. Baada hapo mimi naende tukawa ni washikaji. Yaani washikaji kabisa. Unajua tumetoka pale mpaka tukarudi Dar es Salaam pamoja. Tukawa tunawasiliana, tunatembeleana baadaye mpaka tukaamua kufanya ngoma. Mseto 255. Sasa ilikuwaje? Yaani ule ushikaji ukakata. Unajua ushikaji wenu ulikuwa unazalisha korabo nyingi afu kali. Kabisa na ingekuwa ni hapa nyumbani, ingekuwa nyumbani hapa Tanzania, hii ni story ambayo sipendagi kuizungumzia sana. Mara nyingi huwa naona kabisa huwa una escape. Hii ni kwa ajili ya fans wangu wa Kenya na sehemu zingine zote ambazo wanasikiliza mambo Mseto. Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na tatizo, ijapokuwa watu wanahisi labda kuna kitu tuligombana. Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu. Mimi niko well sana. Kila mtu anajua hicho kitu. Mimi nimenyooka. Naaminiki kabisa mimi nimenyooka. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vilifanya mimi na Diamond tukawa kidogo tuko mbalimbali. Mimi nilikuwa busy na kazi zangu. Kuna wakati nilikuwa naona haina haja ya kutana sana tukiwa hatuna kitu cha msingi. Umeelewa? Na bahati mbaya ni kwamba fans wa Tanzania wanaka upepo fulani hivi kakiduanzi. Ikafika time ilikuwa ukionekana na Diamond ulionekana unajipendekeza. Unajipendekeza, true. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ilifanya mimi nipunguze kuwa karibu na Diamond. Japokuwa sisi unajua ilifika time mimi na Diamond hatukuwa washikaji tu. Sisi tulikuwa ni familia. Tulikuwa tunafanya vitu vingi sana. Umeelewa? Tulikuwa family. Yaani unajua tusipoonana siku tatu unaona kabisa sio mimi tu mpaka familia yake. Yaani tulikuwa sisi ni washikaji na tulikuwa tunazungumzia zaidi muziki, biashara yetu tunaifanyaje. Mimi kuna vitu nilikuwa nafanya unaona kabisa wasanii wengine walikuwa hawafanyi. Kwa sababu ya ushikaji na chemistry ambayo tulikuwa mimi na Diamond. Kwa hiyo pia nilikuwa naona kwa nini iwe hivi? Mimi na game yangu. Umeelewa? Ambayo tayari watu wanaielewa. Huyu ni mwanangu, tunajua sisi ni washikaji. Lakini fans wetu kuna wakati kuna haya mambo ya makundi. Umeona ma team. Ikaa mimi naweko kwenye team. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa sivipendi. Kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji mashabiki wangu, sitaki kuwagawa. Mimi nahitaji fans wangu ambaye atamshabikia Alikiba, atamshabikia Diamond, pia ni shabiki wangu ambaye huo ni upande mwingine. Umeona? Sitaki shabiki wangu aje anapenda muziki wangu lakini kwa sababu yeye ni shabiki wa Diamond akiona niko na Alikiba akasirike. Hiyo nilikuwa sitaki. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanya mimi nianze kupunguza ushikaji sana na Chibu, japokuwa tukikutana tulikuwa tunafanya. Mimi na Diamond tulifanya nyimbo nyingi ambazo hazikutoka. Tunazo. Ilifika time tulikuwa tunaonana lakini hatuwezi kupiga picha tukapasa. Kwa nini sasa? Tushakuwa watu wazima. Umeelewa? Tumekuwa watu wazima. Kuna akati ya anaanzisha media yake pia alisema kwamba alikucheki. Na baadaye kukawa kuna maneno kwamba yo nei ngoma zake kama azilii pale. Iki kitu vipi? Wewe ukinunua gari ukikataa mimi kunipa lift hata kama ni mshikaji wako. Siwezi kulaumu, ni gari yako. Umeelewa? Mimi sina haja kubembeleza wewe. Wewe unanipitia nyumbani ili unipeleke kazini kwa sababu wewe una gari. Wakati unajua mimi ni mshikaji wako na sina gari. Umeelewa? Kama wewe ni mshikaji ambaye una love,
utasema family first, huyu nitaenda naye. Umeelewa? Unajua kabisa kuna haja ya kufanya hivi. So mimi mtu yote ambaye hapigi nyimbo yangu sijawahi kumlalamikia. Sidhani kama ushawahi kuona namlalamikia mtu yote kutokupiga nyimbo zangu. Mimi nina mwaka wa 3 nyimbo zangu zipigwe redio. But nafanya show kuliko wasanii wanaopiga redio. Na unaigiza pesa kuliko hata wao. Kuliko hata wao. Umeelewa? So na haja gani ya kumlaumu mtu mwenye media yake? Sina huo muda na ni washikaji na tunaishi flash. Msanii gani wa Kenya ambaye wewe unamkubali wa kike? Ah, wa kike. Yeah. Ah, wa kike mmoja kati ya wasanii ninawapenda kuna Nadia Mkame. Yeah. Ah, nampenda sana Nadia Mkame. Nakumbuka hapa katikati nilimcheki kwa ajili ya kufanya collab lakini tulikuwa tumezungumza fresh. Yeah. Ah, bahati nzuri nadhani alikuwa kwenye mazingira fulani hivi kuna situation nadhani mzee mjamzito. Yeah. Kama sikosei. Yeah, na ikabidi nimwache kidogo. Nampenda. Yeah. Ah, mmoja kati ya wasanii ambao nawapenda sana Kenya, Nadia Mkami, anampenda Femi One, yeah. Femi One sijaanza kumpenda leo. Yeah. Kitambo, yeah. Yani moja kati ya rappers ambao anawapenda na nilikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa na chat naye sana. Anafanya vizuri. Ilivyokuja Ukonko, Tanzania ilikuwa noma sana. Niliiti sana. Yani nilij feel proud. Yeah. So nilikuwa naona kabisa ni msichana ambaye ana kitu. Kwenye playlist yako wasanii gani yani sasa wa kiume na wa kike kwa Kenya ni labda playlist yako kwamba unaua unazisikiliza sana ngoma zao kwa wasanii wote kutoka Kenya? Wasanii wote kutoka Kenya kuna wasanii wa ambao nawasikiliza sana but mimi nampenda sana Meja. Yani Meja mimi nimekuwa shabiki wa Meja muda mrefu sana. Yeah. Meja mimi ni msanii wa kwanza kwangu ambaye kwenye playlist yangu. Yeah. Akosi Nadia Mkami. Yeah. Mimi ni shabiki yake. Yeah. Msanii wa tatu nikitaka kusikiliza rap. Yeah. Yani rap house wa rap. Yeah. Najua watu watakuwa wanajua nataka kumtaja nani. Yeah. Calligraph Jones. Respect. Calligraph ni namba moja. Yeah. Kwangu kwa rappers. Yeah. Kupande wa East Africa. Yeah. Wanne nampenda sana Otile Brown. Otile Brown. Yes. Yeah. Brown. Penda mziki wa Otile Brown. Yani kitu nachopenda kutoka kwa Otile Brown. Yeah. Ni bidii yake. Bidii. Yeah. Unajua wakati anaanza ule watu walikuwa na mwana bisho tu. Yeah. Unajua. Yeah, ila amejaribu kuprove sana. Yes. Kuna wasanii wengi wazuri wanaimba labda zaidi ya Otile Brown lakini bidii ikiwa ina maarifa ni better zaidi kuliko wewe unayeimba alafu una bidii. Yeah. Nilianza kuwasikiliza kutoka Kenya. Yeah. Baada ukiachana na kipindi cha nyuma wakina Jua Kari. Yeah. Yagwa nani? King Kaka. Yeah. Mimi ni msanii ambaye akitoa wimbo niseme tu kutoka Kenya. Yeah. Hata YouTube channel yake nime subscribe. Yeah, King Kaka. Nime subscribe kwa sababu napenda kila anachokifanya. Haya, Mseto 255 sasa hivi watu wanakusikiliza. Hebu ongea na mashabiki zako kutoka Kenya. Afu demand ilikuwa kubwa sana bwana Nayo wa Mitego najua. Kwa hiyo hebu ongea nao wanakusikiliza sasa hivi mashabiki zako kutoka Kenya. Mashabiki wangu kutoka Kenya, cha kwanza kabisa niseme shukrani kwa support. Unajua rappers ni wachache sana ambao wanaweza kutoboa. Yeah. Nje ya nchi yao. Yeah, but asanteni kwa fans wangu wa Kenya. Nawapenda sana. Support mnayonipa naiona for well kabisa naiona. Yeah. Kwenye ma digital platform huko. Yeah. Kenya mimi ndio namba moja. Yeah. Yani ukiacha nyumbani. Yeah. Nchi ambayo nauza zaidi ni Kenya. Yeah. So fans wangu wa Kenya support kwenu. Huu ni mwaka ambao utakuwa na maajabu mengi sana. Yes. Fans wangu wa Kenya niwaambie ni exclusive kabisa hii hapa. Mwaka huu na collab ambazo mlikuwa mnawishi nizifanye kutokea kwa wasanii wa Kenya. Yeah. Na wa nyumbani Tanzania. Yeah. Album yangu inakuja. Yeah. Very soon, mwezi wa sita album yangu itakuwa released, lakini kabla ya hapo kutakuwa kuna ngoma zitatoka before. Yeah. Album ambazo ni itakuwa ni collabs tu. Album yangu na nyimbo 14. Oh. Ambayo nyimbo 8 zote nimefanya collabs. Oh, nice one. Collab ambazo ni heavy. Yeah. Yani hakuna msanii ambaye nimemchukua nimefanya naye wimbo wa kawaida. Yeah. Kwenye album yangu kuna wasanii wawili kutoka Kenya. Yeah. So mashabiki wangu wa Kenya, kaini tayari kuna wasanii wawili kutoka Kenya nimewashirikisha kwenye albamu yangu. Yeah. Moja kati ya wasanii ambao nimewataja na wapenda mmoja wapo yupo kwenye albamu yangu. Yeah. Ambayo itatoka very soon. Yeah. Na baadhi ya ngoma zitaanza kutoka, so niseme tu thanks for support, sina cha kuwalipa but endeleeni kunisupport. Mambo Mseto since day one. Big. Yeah. Brother
tu va mzazi, sisi hatunaga cha kulipa. Umejaliwa hicho ambacho umejaliwa kutusupport sisi walala hoi wenzako. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu na uendelee kutusupport ili mashabiki wetu waendelee kupata chakula kizuri popote ambapo wanasikiliza Mambo Mseto. Eh bwana, napenda sana fans wangu kutoka 254. This is from 255, the comic true boy named MITEGO, president, street president. Yeah, much thanks man kwa mtu yote ambaye alikuwa amecheck time yake nini kuisikiliza hii interview. Najua ni mtu utakuwa umeenjoy kwa sababu umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Nei wa MITEGO. Nei, licha ya ule usera ambao yuko nao, ila Nei ni mtu smart sana. Unaweza ukanihala mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram, hivyo hivyo Mauki 26, tuweze kupiga story na information zote kutoka bongo za kiburudani, ndo mahali pake ambapo zinapatikana. Mseto 255.